sauti yetu hapa Sisema FM 98.6. Katika kipindi chetu leo tutazungumzia kuhusu masuala ya ulemavu na haki za binadamu. Watu wengi wenye ulemavu nchini bado wanakumbana na changamoto za kutoaminiwa, kudharauliwa na kutengwa katika jamii, lakini wapo wanaothibitisha kwamba ulemavu si udhaifu. Na leo katika kipindi chetu basi tutakuletea simulizi ya mtu mmoja ambaye ni jasiri sana, ajulikanaye kwa jina la Juma, ambaye ni fundi redio kutoka hapa mjini Tarime, ambaye licha ulemavu wake wa miguu anafanya kwa bidii na kuonyesha kuwa uwezo haupimwi kwa miguu bali kwa moyo wa ubunifu na kufanya kazi. Jina langu mimi ni Jenny Silayo na hii ni 98.6. Unaweza kuungana nasi pia msikilizaji kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0747 207493 na kupiga simu tutakaporuhusu. Lakini kwa sasa tumsikilize Juma. Karibu Juma. Naam, kwa majina naitwa Juma Nyambari Masasi. Mimi ni mzaliwa wa Tarime, mwaka 2000. Naam, mimi ni mlemavu na kwa japo sikuzaliwa hivi, hii ni hali ambayo nilipata au niliugua nikiwa mdogo. Kwa hiyo katika kukua kwangu nikawa na matatizo ya miguu, kitu ambacho baadaye kilikuja kanipa changamoto sana katika kutafuta kazi, maana nilinyanyapaliwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo na mimi nikagundua kulingana uwezo Mwenyezi Mungu alionipa kwamba ulemavu sio mwisho wa akili na wala sio mwisho wa kufanikiwa. Hivyo nikapata idea ya kwanza kutengeneza redio. Okay, asante sana Juma. Lakini msikilizaji, tofauti na Juma hapa tupo na kiongozi wa serikali hapa studio, na ni Bwana James Benjamin, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Tarime. Yeye atatueleza ni kwa namna gani sasa wamekuwa wakiliangazia kundi la watu wenye ulemavu kwenye jamii. Karibu. Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nimefurahi kufika katika siku ya leo. Nipende kusema kwa niaba ya serikali imekuwa ikiliangazia sana kundi la watu wenye ulemavu kwa kuchukua hatua mbalimbali, ikiwemo kutunga sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 inayosimamia kulinda haki zao. Lakini serikali haijakaa kimya, imeliangazia kwa hatua mbalimbali, ikiwemo kwa sasa mfano sehemu ya elimu jumuishi. Serikali imekuwa ikihimiza shule ziwapokea watoto wenye ulemavu na kuwapatia vifaa maalum vya kujifunzia. Asante sana. Okay, haya. Msikilizaji, umemsikia, huyo ni afisa maendeleo ya jamii na kutokea hapa Tarime. Lakini nirudi kwako Juma, sasa ni changamoto zipi umekuwa ukizipitia katika kazi yako hiyo ya ufundi redio, na ni nini sasa kilikufanya mpaka ukaamua kuja na kuanzisha kipindi chako kupitia hapa Sisema FM cha sauti yetu? Karibu. Naam, ndugu mtangazaji, nimepitia changamoto nyingi sana katika utengenezaji wangu wa redio, ambapo kwa kiasi kubwa bado watu walikuwa hawaniamini. Lakini kwa kuwa nilikuwa na ile nia kama nilivyotanguliza au na kusema mara ya kwanza, nilijikuta ujuzi wangu unaendelea zaidi hapa Sisema FM nikiwa natengeneza microphone ambavyo ni vipaza sauti. Pia nikajifunza namna ya kurusha matangazo, na mpaka sasa katika hatua nikasema sasa acha na mimi nitengeneze kipindi au niwe na kipindi, niwe sehemu ya Sisema FM ili niweze kuwainua walemavu wenzangu na kuweza kuionyesha dunia kwamba hakika tunaweza. Baada ya kumsikia Juma tena kwa wakati mwingine, ningependa kuruhusu simu kutoka kwako msikilizaji. Unaweza ukauliza swali ama ukatoa maoni yako yoyote kuhusiana na kipindi hewani cha sauti yetu kupitia namba 0747 207493. Unaweza ukatuma message ama ujumbe mfupi wa maneno ama ukapiga simu hapa studio. Karibu msikilizaji kwenye line ya simu. Hello. Naongea na nani kutoka wapi? Naongea na Bwana Raymond Sigore kutoka Rebu. Karibu sana. Mimi nauliza, serikali inachukua hatua gani kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kama Bwana Juma tuliomsikia hapo studio? Okay. Asante sana. Bila shaka ile swali linaenda kwako afisa ustawi wa jamii. Karibu.
Sasa ndugu mtangazaji, kwa ufupi sana kama nilivyokwisha kusema, lakini pia nimalizie, serikali imekuwa ikitoa msaada wa vifaa kupitia ofisi ya ustawi wa jamii. Serikali wasaidia kuwapa vifaa kama vile basikeli za miguu mitatu na fimbo nyeupe kwa ajili ya kuwasaidia katika mambo yao. Asante sana ndugu mtangazaji. Haya msikilizaji, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Sauti Yetu kutoka hapa 98.6 Sisema FM. Tukutane tena kwa wakati mwingine, lakini kwa maoni zaidi kutuandikia kwenye ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook.